Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Yaani hapa tunaishi kwa pesa hapa mjini. Lakini leo nimekosa kabisa, sina hata ramani kabisa. Na kitokea mtu hapa hivi. Jinga yote hapa. Kama mimi ama zake. Nende kafe kwanza hapa hivi. Nani namalize, nataka hela. Wake. Apo sawa. Kilisha nisimamisha hapa. Niki kitu baba. Eh? Niki kitu. Hii? Yes. Yani nisahabu ni mbio. Hii? Umeipenda? Nabisa wanaume. Batia wapi? Hii? Kini mbio kari kinyama ya niusiyoni. Umeiona hii? Kwanya katigani sayo. Hebu iangalia kwanza. Sige kawa bomu. Shikia huku hivi. Ukiishika huku, sawa, ina umeme. Na maana unaweza ukawasha hapo. Sawa. Naona. Unaweza ukaweka kila kitu. Ukichemsha chai unaweka kila kitu. Alafu inauzwa hela kali kinyama 250. Sawa. 250. 250 hiyo. Asante nipenda. Eh, yani ukienda nyumbani wewe onyeshe hii hapa nini. Waambie hapa tushatajirika hapa. Maisha magumu yashatoka. Hiyo ndani kuna umeme. Usitikise hii, shikilia hivi. Eh. Ilo ya ila zahabu hili. Kwa hiyo mwanangu mimi nakutoa saa hizi hapa. Eh? Nakutoa saa hizi na nakupa kitu mwanangu, nikipenda hiki. Una shilingi ngapi hapo? Hapa naye kama 15. Sasa na wewe 15 hii? Eh, shika kwanza. 15 hii? Ha, 15 gani wewe hii? Kwanza ona. Nataka nikuelekeze ukifika kule nyumbani na mimi nakutumia, sawa? Unafunua haka hapo. Kufunua. Unachomeka waya hapa, mnapata umeme hapo, mnaanza kuangalia TV hapo. Unaona? Hii hapa na mangi. Vipi? Vipi vya kuachana hivi? Eh? Eh. Ongeza hela hapo. Shika watu. Ana na kitu wa mimi nikipenda kikitu. Eh? Nikipenda kikitu. Hamna, hamna shida usiwani. Wewe ukipata shida nitafute. Mimi ninakuaga nakaa hapa hapa. Sawa? Kwa hiyo hapa ndio maskani hapa, ukiji unanikuta nini? Unaelewa? Sawa. Ningoja hapa niwani, nenda nyumbani na washa TV. Kwanza sikia. Hii hela itoshi. Itoshi tena? Sikia. Labda unipe na hii ndinga hii. Aya, nini? Ya kitu cha samani wewe, acha ushamba wewe dogo. Kwanza natakiwa uifiche unapoenda kule maskani kule. Natakiwa usionyeshe njiani hii kitu cha maana hiki. Wewe vipi? Hela. Beskeli tena? Sasa kitu gani wewe? Kitu ya 80 tu kwa nini unasema hii ni umeme tu? Nini na kazi gani nyingine? Umeme tu. Unaweka hata chakula kila kitu hapo, unachemsha kama maziwa, unaweka unaenda sukuru, eh? Unafunga hapo. Kwa ndo ukifanya hivi ndo unaweka chakula. Sasa simama hapa, unachomeka waya hapo, eh? Sasa auoni ninavyolia hapo. Sikuwa hapa naona sijui. Eh? Sawa kwa nini unapenda hiki kitu? Au utaki, kama utaki leta. Sasa vipi, kuwa mjanja basi mjini hapa. Mimi ndo nimetokea huko Manzese, huko Dar es Salaam, Kariakoo huko, mimi napaelewa kule. Nimekuja nacho hiki. Sasa ndo nimetoka nacho huko hiki. Kwani ushakiona wapi? Ushaona wapi? Hamna. Sasa ngoja niwaye huko nitaangalie na yeye. Eh, ndo yuko baba la baba kwa ndani tano basi. Kwani umetokea wapi? Hapa ni mgeni. Ah.
It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.